Hello guys and welcome to our YouTube channel. I'm your host Lewis. We are going to venture around Muthaiga and Muthaiga Golf Club. I'm your boy Tash _ Kiri. And I'm your guy Abdullahi. Abdullahi Abubakar. Mpenda mchele. La unyama. Acha hizo bwana. Alai acha hizo. I'm at Lewis at 123. As you can see, today we are going to venture around Muthaiga. Hey. We see what is so popular about Muthaiga. Yeah. As you can see, we are on our way to utalii. Hiyo barabara ni utalii. Yes, ndio. Hotel guy. Utalii. Hadi mambuzi ziko kwa barabara. Hiyo ni utalii bana. Hiyo ni utalii. We are seeing even nyama. Kuna kichinjio. Kuna kichinjio. Hapo kuna pitanga tu vitu zinakaa kuliwa. You see? Nyama mbuzi. Ni gari ya nyama imepita. Unaona mbuzi inaingia hivi. Unaona watu wanatokea kwa barabara. Unaona? Eh, maana watu wanakufa. By the way, unaona hii njia? Njia ni deadly. Sasa jamaa pikipiki anaenda. You can lose your phone. Those people believes that simu yoyote ni dhao. Ni dhao. Simu yoyote imepita hii barabara. Ni pesa. Kampuni ni yao. Yeah. Kampuni ni yao. Sasa ukiibiwa utasema ni yao. Yeah. Si kampuni, the company itself. Hakuna kuibiwa. No stealing. Okay. No reporting to the police. If you report, what will the police do? Nothing. Hakuna kitu anaweza fanya. Hiyo ni simu, seti ni maisha yako. You see, we are approaching. Where's this? Yes. Mento? NYS. NYS. Ini NYS ile. On your left you can see NYS. Where our youths nowadays go and train. Na right. Mento. Right, right to sijali. Right. Right iko tu saa, but on your right it is utalii college. Ukiulizwa unaenda wapi? Usianze kuuliza ati unaenda kwa Google unakosa hadi location. Ati utalii iko wapi? Tumekuonesha. Imagine umeambia dem ati si nimekutumia fare, wewe fanya hivi, pin lock, tafuta location. Ati pin location. ukipiniwa hivi usitukie imeandikwa hapo hivyo ati kuja utalii. Kuja utalii. Tafadhali ingia kwa tashkidi. Usende Amboseli. Kuja kwa tashkidi utaona. Asipotee. Hawezi potea. Barabara ni refu atapotea. Usipoteze hizi vitu bana. Hizi vitu ni ngumu. Chiki mzito kwa kiona kula tu kanini kake. Manganya huku bana. Atubadisha. Hizi ni ile refu za Githurai. Bora ni nganya. Hiyo sio nganya. Uko na yako gani? Wewe acha tuendelee. Uko na yako gani? Wewe nyamaza, wewe sari. Na magari huku kwani zimeharibika. Nasikia wanakatuka gari kila mahali. Hapa hivi ndipo zinaharibikia. Hapa sasa ndipo unastukia nga. Mtu ako ready for anything. Ameka matools zote. Machuma kwa mfuko. Sasa unaniona natengeneza. Unakoga ready. Ameka tu hapo. In case of emergency. Ama wote. Acha wanizi barabara zetu sasa. Ona na vile zimeharibika. Ona. Kwanza hadi hapa sasa kunatolewa nini? Ini kitu ilichimba hapa, ni kitu ili. Leo ni mvua ilichimba hapa, ilimwagika sana. Gava yetu hii. Lakini sawa tu. Ni sawa. Atula la kusema sisi. Sikuizi tumejengewa mahali penye hatuwezi risk. Unapita hivi. Unapata uko place hadi kukinyesha. Uko safe. Uko safe sana. Ushafika juu. Look at the view. Look at the view well. Look. Hiyo view ni best. You can see Muthaiga, the Muthaiga Square. The view in that nini, in that bridge, in that tunnel. So ndio ile city park uko chini ama ni you Karura Forest. Yeah, thank you. Thank you. Yeah, the Karura Forest is over there. And now you can see where? You can see the utalii on your left now. And yes, on your right. Nice side. On your right. On your right. Hey, cheki venye ni kusmart walai. Yani, look at the vintage color. Look at the color vintage. Ngoja, niko na shida na wasanii wa Kenya. Mnashutianga wapi ngoma? Amwezi kuja hapa.
This place is free. It is a residential nini? Area. Ni bure. Ni manze ulipi? Yani ulipi. Look at this place. Na wewe unatushutia video unataka tu sijui ni tujiedit ama tufanye nini? Atunani unachukua mama lighting. Lighting ya nini? Ungo mpea light. Ya nini? Acha hivyo. Hapo hivyo. Nimejaribu kuchukua hivyo. Nionekana wasanii watajaribu kuview view waonekana wataona hata hapo uhitaji lighting. Ukiingia tu hapo hivyo kaa wewe sasa ni nini? Hadi moyo. Kama wewe ni hip hop, hip hop star. Nah, ina. Moyo star. Yeah, oh, unaonekana mdala. Mdala iko na nyumbani hapo sasa. Pilau nyama hapo. Walai. Walai watu wote wenye wako nini? Naitwaje? Watu wote wenye oh, ni horori imefunga barabara. Sijali hii. Hiyo. Ama ni NYS. Unajua saa zingine. Saa zingine inatakanga unatan vile unataka. Nikurutu kwa naendesha. Nikurutu. Wasari. Nikurutu. Understand hiyo. Understand hiyo bwana. Kwa ni rada. Sijali. Sometimes. Tukenda hivyo tunaona pale KCA University. On your right. KCA. Sindiyo. Mjinga. Saburi. KCA University on your left. Ona sanganya kikutoni yunganya. Ona yunganya. Ona. Unaiona? Inaka imeparara. Unaona yunganya? Ayo gari nikali. Inaitwa ROG. Inaitwa Dev. Inaitwa ROG. Inaitwa Dev. ROG. So, comment section tujue yo gari ni gani. Na ni wapi? Na ni wapi? Hata hiyo lori. Ngone hii mutaka. Haya na hii? Na hiyo ni wapi pia? Bro, tuambieni kwa comment section tafadhali. Hii refu ni ya Gedhura. Saidieni na hizo nganya mbili. Mimi sijajua hiyo nganya kwanza ni gani. Nini hizo hizo? Za Moranga. Si ndio hizo hizo unasema ni Gedhura. Ah, ditamutamu zinapita. Tukwanga njaa. Na nilisikia kuna place. Nilisikia kuna place Moranga. Kulianguka gari ya soda na nini? Ni mkate. Mkate na viti. Na kiti. Yani unakula, unashiba na unakaa. Na ile rori ya ngano ilianguka. Unapika ngano na mafuta. We. Na gas kaanguka pia. Kuzipikia tu hapo. Na rori ya pombe. Walevi wakunywa. Kuzipikia tu hapo na mnakula. Alafu. Anajua. Huku by the way tuko wapi? Hata nimesahau. Hapa ni NYS on your right side. Okay. Uh-huh. Nice. On the left side ni? On the left side. Utalii. Ngono tumetoka, you see? Watalii. Tumekuwa hii side nyingine. Sasa tumevuka tukuje tuoneshe the view of this other side. Na ukiangalia view mzuri hapa hivi. Hapa ni mali papoa sana panatoa video safi. Kaka gari kadogo man. Mbona nisikie story ya nini? What is Kudade by the way? Huh? What is Kudade in that song that they brought up? Kudade. Kadede, so Kadede. Kudade, the song for the mo. Mimi naona. So yanko jingjongu Kadede. Father mo alitoa Kudade. Kudade. Ati kuna Kudade G anadudida. Huh? Wanadudadi. Wanadudada. Ujaona hiyo song? So Kudadeki. Kwani kwa nyuma aje Abdalla? Mimi najua kadede. Ai sasa achana hiyo. Kuna kudade. Kudade, okay, si hatujajua ni gani, tafadhali comment section manzee mimi nisaidie. Kwanza mimi ndio sijui hiyo. Sasa lakini hiyo ngoma ilinistua. Kudade, what's that? Did you know hiyo ngoma ili hit before hata hajatoa ngoma, ni freestyle. Shatoka. Ni freestyle, already shatoka. Hata si... Okay, waki... By the way, mina kuja kuangalia msani. Msani ni ngumu sana kugeti yo do. Kwa sababu, msani kitu ya kwanza. Mm-hmm. Anatoa ngoma na pesa mingi. Yani anangangana sana. Adi video, unangangana sana. Lakini wana kuna ingino, ata wajatoa yu video. Sasa hiyo ni shida mingi sana manzi. Lakini sasa unaradi kitrend hivyo akaja toa video ndio. Aya, you said ni? Alafu ukose. Yeah, we're still going on Muthaiga. Tuko on the way tunadai kufika hapo hivyo bado hatuja hapo Muthaiga. Tujafika. Alafu sito pale kitaka. We go show you the lake of Muthaiga. The lake. We have a waterfall. Ele ma safara uswim, odufu. Wacha hivyo.
unaona hiyo maji inapitia glass, glass iko juu alafu unapata chini ni maji. Mimi nawaambia just continue watching, uone hapo hivyo, uone mtadio kitu gani. By the way, I like that place kwa sababu tourist niliona hadi wadogo. Look at the green, but in the middle section hapo hivyo kuna ogopa hiyo, there's a guy there we can't mention hapo hivyo kuna my boys wanajibamba. So hapa hivi tuko hii side ya karibu Muthaiga primary, if you know Muthaiga primary well, hapo hivyo karibu swimo. I think hata tunafaa tuingie hapo swimo kidogo, si ndio? Tunafaa tuingie so domo tuingie, hata tuingie tu, ni so mbili. Nani analipa tuingie? Nipeni tuingie bana, you are supposed to pay man. Tuwaingize huko just like lupo. Comment share. It is a fair look at the view. Jamana kamgundi. Okay, that view ina iko sawa, the green pasture of Nairobi. Na walai cheki wasani tutumieni hizi place vizuri kushoot ma video. Ni place smart sana. We are trying to bring you these places. Yani to show you. Mse amenishutia video na mamilioni na kuna kwa free. Mamilioni manze, na hii place hata hakuna mtu amejaribu kupiga kitu moja kali. Kwa hiyo ndio unajua. Observe the safety. Ni barabara. Unaona ni siko kando. Tafadhali fuata, unajua mimi by the way nasemanga aje. Beta ufuate sheria. Fuata tu sheria. Kuliko ikurambe. Kuneka kichwa. Okay, tukatai uko na nguvu na wewe ni mkali na uko na pesa. Mkali. Lakini hiyo pesa yako haiwezi kununulia mguu. Haita nunua diwai. Haiwezi nunua mfupa. Hakuna roho. Hakuna roho mara mbili, mara moja. Ni mara plastic ndio. Sawa, we hata ukiwa mtoxic aje. Sasa acha tujaribu hapa hivi, si ndio? Tupande tu hapa. Tunaweza kuatia tuingie swimo. Tunaingia. Lakini sasa by mistake sasa nikuulize. Sasa mmeacha barabara mzuri mkono mpande juu. Wewe tungoje. Sasa tunapea the view of. We want the Madhari mental. Madhari mental. Mental. There is nothing like Madhare. It's Madhari. Ri. When you're talking about Madhari, you're wrong. Nothing like Madhare. And not Madhari of Nyeri, si Madhari ya Nyeri. Adi Nyeri kuna Madhare. Madhari. Hata hii ni Madhari. Madhari. Hakunanga Madhari. Madhari ndio iko sawa. Sasa mbona inaitwa Madhari? Hapana, inaitwa Madhari. Madhari Mental. Madhari Mental Hospital. Sasa hii jina kuna maana yake Madhari. Si ni hospital where our brothers. Like... No, usiwaite enda azimu. They are brothers. You can be there one day. Unaweza kuwa hapo. There are people wenye wamekuwa na depression. Depression inawahi. Tafadhali. By that, this hey, look at that view first. Nimejaribu kuwapatia hii view. Nayo mawingu liko clear. Unaona venye iko safi. Ona shamba ya Nairobi, ona shamba ya Nairobi. Yes, hiyo shamba. Okay, hii hapa hivi wameplant mboga, kuna mahindi. Tuko tunaenda swimu hapa. Hii ni swimu. By the way, tuko kwa swimu ya Muthaiga. Ni swimming pool of Muthaiga. Lakini by mistake tulipata imefungwa sasa, unaona. Mungeingia. Tupate mefungwa. Wenda unajua, our young kids nowadays wana suffer from depression. And that's why we build like this mental hospitals. Wanakuja wanasaidiwa, wanaongeleshwa. Because depression is real. Depression is real. Hapana, depression is real. Sasa iko hivi, abuga. Enyewe, ukiangalia vizuri, sisi wasanii wakubwa. Tunaharibu hawa mavijana wadogo. Unapata wewe uko na pesa alafu una try kuvaa sana. Na ache bangi. Tulia. Unaona nikitry kuvaa sana na wewe huwezi fika bei. Kuvaa kaa huyo msanii. Na huwezi una hiyo. Look at that view. Ni smart sana by the way. Sasa wewe ameacha barabara kuna pitia hapa. Ujamaa nduthi.
Kenya tuko sawa by the way, na ivenye kila mtu anafanya vitu zake na marori za mchanga ni mingi. Tuko na kajenzi, tuko tunajenga hapo chini, unakumbuki pale chini tunajenga wapi? Nimekumbuka wapi hapo na mimi pale chini sipale na pale kwetu pale chini pale pale na pale nimejua cheki kutoka na hapa kwa mambuzi hapo kwa kona. Nimewapata hapo. Unajua kuna kujenga mwili na kujenga nini, unaona hapo sapo mtiamuka. Hii view ndio hii madhari on your right. Sasa tu here we are heading to the golf club, tumeamua leo acha tupige tu ile one shot. Hapa nikai mekatika, we nini, some complications kidogo, msijali. Pa! Dumeacha nikikotu watatamuka mahali, hapa ni complications kidogo tu. See the green pasture. Alafu hiyo green iko smart. Hiyo green ni smart. Na unaadi kuna places yenye maji inatoka. At least. Inasafia barabara. Nasia tuna maji. Nasia mna maji. Muko nayo. Si tuko na. Okay. Wetu. Okay, sisi tumeweza kunini kuhold hizi simu zetu. Tumeweza kuhold hii simu. Hakuna mtu anaweza darap nayo. Kunajua kampuni ni mingi. Kampuni ni mingi. Sasa mtu anataka kurudisha simu yake kwa kampuni yake. Sasa yenye hatuwezi sema si mbaya, but tuna cooperate. Ukienda hivi si unafika Karura Hospital. What you say? We're going to golf club now. Golf club. Tumeamua leo watembeze. Tunaingia golf club. Mimi sijafika huko. Haya sasa. Tulia tukufunze sasa. Huku jui. Huku ndiko sasa unaendanga games za golf. Za golf. Kama unajua golf, lakini golf unapitia njia on your left. Left side. Left. Alafu right. Right we don't know. Karura Hospital. Okay. Thank you. Okay, wadau, reaching at this point. Kwa tumeanza kunini like subscribe hapa hivi like comment share we are little nini. Okay, tunajaribu hadi ku hide hizi face za watu cause suramba no unajua si vizuri unachukua mtu na ajui ai kwani mnaingia ndani. The first watchman ametuambia not the first, the second, because you passed the first at the corner. Kuna the first one here, the second one alikunga around, the second one ako hapa hivi kando, alituambia like okay we take care of our phones. This road is the worst road and we are thankful for him, where thank him. People are being stolen. Mna snatchiwa simu na zinaenda na grab. Hii place sasa hapa ndipo waliniambia tafadhali tushike simu vitu tufiche. Hapa ndi if you want to lose our phone. Aya, wa pili we got the woman. Okay, huyu madam unaweza muona vizuri cause ndio huyo ako na pepa, ni madam poa sana. Alikuwa anaenda wera. Thank you by the way. Si asante kwa kutusaidia. Tumekushukuru. Tumeshukuru hiyo. Sina wageni hiyo area. Alituambia tushikilie simu vizuri cause hii place wanao sana hapo. Hii place wanaiba simu sana. The bamboo ni near seeing the fence of the bamboo is golf club now. Hapa tuko golf club. Golf club. No, don't worry. Don't worry about the pronunciation. Sasa. Yes. Poa. Hata usiache. Answer. Endelea. Nimepotea. Hapa hivi hatu huko nini? Okay. Wewe hiyo ni aloe vera, sasa. Hapa hivi ndipo tunaenda kucheza golf. Lakini hatuwezi. Hatuwezi. Hatusioni kama tuta nini. Tukanga prepared. Hatuko prepared hiyo. Lakini tutacheza next time. Next time, comment. Lakini mtahata hamjakupiga. Mki comment hapo hivyo, chezeni. Tutaingia. Kuisha. Tunakuwa ma members. Member of the parliament. Member of the parliament. Na by the way, mtuombe parliament hata tuende. By the way, tumesema ni swimo. Swimo tena adventure. Ama tuingie ndani. Adventure ya swimo. Tutaenda safari park. Safari park. Twende Murang'a. Huko ni mbali, twende safari park. Okay. Watu wachague. Mimi personally mimi nasema tupige hiyo party ya city.
Na mimi nataka Murang'a. Mimi nataka Safari Park. Sasa chaguo. Haya, mbele ingia ndani. Sawa, sawa ndio Muthaiga Golf Club. Lakini barabara imeharibika. Nilivyu kidogo. Security unajua. Watu wako wanacheza na tuwezi wa interrupt. Mbona? Mimi nimesema umepajua, si ndio? Usipotee. Mimi nimesema Murang'a. Sasa unaweza ambia dem so come tucheze golf. Golf. Eh? Sikia. Nilikuwa nakuambia eh. Na ukiwa unanuka sana nyuma una backside. Sikia mbu. Eh, ukienda straight. Kienda straight na hii barabara, si ndio? Ukitoka na huko nyuma. Eh, na huko nyuma sasa. Yeah, utafute njia ya kurudi. Kalio kutoka, kalio kutoka zinatoka huko nikiwa. Huko nyuma yetu. Inakupeleka DCI kama ujaijua directions. Huko mali uoni ama niwageuzie kamera nini? Inakupeleka DCI na kupeleka Kiambu Hospital. Mm. Mm. Na kupeleka wapi pengine? Marida de Motors kama unataka kuenda huko. Eh, ununue gari huko nyuma. Ah. Ama acha kidogo tu. So like hapa wewe na mbele ni wapi? Hapa mbele. Hapa ni hapa leo Muthaiga. Tuko Muthaiga. Tumefika Muthaiga. Eh, ndio tu sasa tuko hapa Muthaiga sasa. Lakini kuna tunnel tunaenda kuigera mahali kuna kaa nyumba. We wanted to see the view of here. Tujiona mbona umepitia hapa. Eh, tujaipitia hapa so we'll take the risk. Eh. For you okay. Viewers. Okay, musi why pitia hapa. Tafadhali. To my advice. Tafadhali. It's not safe. Eh, hapa hivi si safe. Juu hii kitu iko hapa kando by the way si njia. Si njia ni mtaro. Hii ni mtaro. So watu unaweza kanyaga hivi uingie ndani. So kingika. Most of them zina shake juu ya madinga venye ziko bad run. Unakaa hivi unasikia. Unasikia pepo achana ya bahari sasa. Hizi la kupiga unasikia ni masikio yamefungika. Eh, alafu bado nini hewa inakosekana. Kijoto nacho. Kuna unaona mimi venye sahi nasikia. Hiyo hewa jua ilikuwa ngaa toxic. Jo hiyo hewa si mzuri manze. Ningekumata. Ukipumua yani ni kama inakufunga. Jo kuna hiyo ile exact. So he place tafadhali usipite. Kwanza usiku vipi tatafikirie. Usiku ukipita shida yako. Na hapa kutole yangu simu hivi. But we tried. There are owners here. Yeah, the company is built here. Kuna wenyewe. Lakini usijali iko wapi. You can't see it. Mm. Kuna wenyewe hapa. Hapa unaweza pata jioni nyumba ya mtu kwa hospitali hapo. Hapo kijaribu kutoa simu hivi tafadhali. Na this place hapo unaweza view gari moto zote. If you want to see a Mercedes. Hapa gari if you want to see I slow down. If you want to see a BMW kuja hapo. Ndio Range Rover. Lakini hospitali hapa. Pita huko mbele. Usipite kwa hiyo barabara. Ukitaka kuona BMW, Mercedes, Audi, Manyanga plus na Manyanga. Nini? Kuna na Manyanga za Kiambu. Even Galado. Hapa. Even Galado. Si ni kweli? Galado ziko. Nini? Unaona hapa. Huku ni kwa wale hadi kuna hizi manduthi hatari . Yaani kimnyama. Nduthi culture. Huu ni mnyama, tunamtanga mnyama. Acha na hizi zimeko tatu. By the way gari kuwa kali. Sio tatu. Si tatu. Si venye imepimpiwa. Engine ni make gani? Yeah, ni V6, V8. Ni make gani? Yeah. Sasa na matatu. Yeah? Mimi iko nayo. V6 ama V9. Hey, mati sasa. Unaweza linganisha gari za matatu ni hizo vile imetengenezwa ndio watu wanapenda. Sawa, tulize. Sawa, gari haendi mbio. Imetengenezwa sana, sawa. Imetengenezwa sawa, lakini haina hiyo speed. Watu watapanda. Sikia, na, gari and you know the youth, nyinyi vijana mnapenda gari ziko na hiyo haraka. Mm. Utapanda. Unaona nini? Unaona dinga sasa zenye unatuambia? Inaweza kuwa iko na hizo matatu, iko na nini? Iko na hadi ndani una hadi PS. PS. Lakini ikifika kwa mlima, hey. Jesus, munachukua 30 minutes kupanda mlima moja ya pale hapo penye tulikuwa. Yeah, imagine.
ya kupanda hapo Mudha. Mudha tu hapo. Nini? Madhari. Madhari hospital hapo hivyo. Iyo. Mlima. Mlima. Inapana nikaa ni mutu na ni gari. Imechoka. Yeah. Maji. Afuna afu nasema hiyo ni gari. Wapi? Hiyo ni gari gani hiyo? Hiyo ni kisi. Ama ni kie. Ah, ni Isuzu. Zile za... zile za mikati. Zile za mikati. Hey, lakini Isuzu ni deadly. Wewe. Ah, mwana hizi za mira. Wacha, wacha. Ah, tulipatana na moja lakini atuku tukasahau kuambia. By the way kuna Yamira. Yamira ikipita hapa. Hai. Na kapro. Na by the way tabia yao ya kuliza watu wa Yamira. Haya, unakuwa na speed limit. Let's nikumbuka hapa hii place. Nakumbuka on the new year we saw a building at Westlands fireworks. Eh, phenomenal. Ah. Hmm? Yo place ilikuwa best. Lakini sasa hiyo na unaona hapa hivi mbele hapa. Hapa tuko hivi. Hapa hapo. Na golf club yenyewe. Golf club tena huko pia fireworks zilikuwa best sana. No. Ni ile siezi waletea that clip saa hii. Hiyo clip sasa iko mbali. Eh, iko kwa hizo video zingine. Please iko, review. Ukitaka ku review. Ukitaka ku review. Review kwa hivyo utaziona. Hii place tumeiweka hapo. Eh, place iko na the most beautiful fireworks in the in East Africa. Kwan we are Eves. Mm. The in East Africa. Mm. Yeah. Sibishane. Na tunasema bila kuogopa. Eh. Kuna kwingine wakuja waseme. Hakuna watu wengine walipiga fireworks kali kama hiyo. Nyingine ilikuwa pale, ilikuwa building nyingine ya town. Eh, hiyo ya Ruto. Hii nasema I love Nairobi. Yeah, I love NBO. Oh, NBO. Si ya Ruto. NBO. Nairobi. You don't know the meaning of NBO? Najua. I love NBO. I love yani Nairobi. Okay, you place ni... Hey, you place ni smart. Ebu check if you iko hapa. Huh? You place ni smart. Mm. Ko best sana. You see, Sakaja, our governors are doing a great job. To kona passing way of the pedestrians. Hapa hivi wazi umia. Nono hata ukianguka hivi unaangukia chuma. Mm. Kianguka inside. Naangukia concrete. Lakini ukijaza vibaya, usio self. Utaangukia highway. Lakini uchunge. Utaangukiwa na highway au ungikie. Ona hiyo gari. Ndio bado wanatujengea. They're continuing. Ala. Sa. Hapa hivi acha tu view hapa. Sasa angalia hiyo view. Look at that view. See that view? In front of you, it's where people, most of people say Komandizi. Huh? Do you know Komandizi? Komandizi. Message you. Nipangani, in Pangani. Nipangani. Now you're heading to Pangani. Tosha toka ni Muthaiga, maybe. Eh, we are in Pangani. You own a view of Pangani. That's Pangani now. No, no, very smart. Now, ukisikia mwembe kwa Komandizi. You see the bridge itself there. That's Komandizi. Kuse dagayo na donda, Komandizi juni wapi. Hapo na Komandizi. Wanasell ama? Si wanasell. Hiyo tu ni jina ilianza tu. For the stage. Yeah. Because watu wengi kutoa Mandizi ushago. Manyumbani kwa ushago. Yeah. Wanasimanga wekewe hapo. Komandizi. Wanasimanga wekewe hapo. So kupaka hitu aje? Komandizi. Tupo ndo zinaikango almost. Hata se ukienda pale shopping center Pangani. Tazipata. Hizo Mandizi na magunia. Komandizi. Yeah, ziko. Ziko zimekon. Oto mengoji. Ya Wakisi. Banana. Si Wakisi. By the way, mnasemanga wa Kisii kula mandizi sana. Mimi naonanga wa Kikuyu. Ni wa Kikuyu. Kama mwenyewe ni Kikuyu. Hey! Matoke. Acha hivyo. Hapo hivi kuna Abubaka. Na simu Kikuyu. Abubaka. Pilau nyama. Huyu anakulanga mandizi hadi maganda. Je, guy huyu jawani hatari. Ni kufinish kumalo. Eh, manzi. Yeye. Na by the way, unaona hiyo view? Si. Skol Pangani. The pride of Pangani, the pride of Pangani. Huku ndiko home. This is our estates. Sasa sisi tunaishi pale, unaona ile ya wetu huko. Hapo kando, hapo kwa hiyo. Unaona hapo juu, first floor. Hapo, unaona? Niko hapo. Unaona nikiwave hapo, unaniona nikiwave, niko hapo. Hebu niangalie vizuri, zoom vizuri unione. Zoom. Aya, look at this. Zoom. Beautiful. Scenario of the cars. Ejo. Anye watu Kenya wako na pesa. Sina watu una. Ah? Mimi sina. Wewe ndo una. Mimi sina. Nataka nijisemee mimi sina pesa. Ah. Wengine wako nazo. Kama ni mkopo.
Sasa shida mista kimkopo ya kuniweka kwa mkopo. Wako nazo lakini ni mkopo. Eh. Ndio anakuchukua gari na haya atakupitisha nayo kwa barabara. Ala. Ai si bora unaburudika. Even though blind affairs kwa Eid. Nakumbuka. Alitukombolea nini vieta atakupitisha kwa barabara na tubagilia maji. Bas. Si bora mlioga. Kaa hivi unashala. Nilienjoy. Unitumia 10,000 kubai kukomboa gari. Siku moja. Wewe una pesa, mimi niko na pesa nyamaza. By the way nimehapa. Rest my case. Last year nimevukisha mwaka kwa hii barabara. Tafadhali tuambie next year. Next year ndo wapi? Hata si next year. Miezi kadhaa hizi zinakaa. Tuambie wapi. We are going somewhere. Na nyinyi mtasema. In the middle of not in the middle. In the world. We are just going somewhere. Phenomenal. Na by the way, the next thing tumuatayarishia kitu ingine kali sana. Hapo hivi next tunawashutia kitu ingine kali sana. Na hii barabara tafadhali. Mimi mtu kichekelele smart. Nikisikia mtu mpotea tena kwa hii barabara. Nimuombe directions. Tumefika kwa mandizi. Kwa mandizi ndio hapa. Okay, on your right you can see City Park, where people call it City Park. City Park iko hapa. Because it is within the city. Iko ndani ya city. Unaona tu penye. By the way, penye tu huko. Hai huko hivyo. Unaona penye tu huko. Tuko City Park. Na tuko Pangani. City Park. On your right park. City Park. On your left city. Bas. Yeye sio waterfall. City park. No, sio waterfall. Okay. Ndio hiyo waterfall na ile glass nilikuwa nawaambia ndio hiyo glass hapo katikati. Yeah, ndio hiyo glass. Maji inapita. Sasa wewe unaweza pitia tu hapo katikati. Unaona? Ama hivi tu ichukue vizuri. Tafadhali. Bas. You see? A waterfall. Waterfall. Hiyo waterfall. Hii hata ina teremuka vitu zingine kubwa kubwa sana. Nutritional things. Yeah. Si vitu hazina maana kwa mwili. Ni vitu zinakusaidia. Imebeba vitu mingi sana. Kitu si mchezo. Yeah. Haya, unaona venye hiyo view. Hapa hivi hapa ndipo si uingililia tukienda home sana sana. Yeah. Na pia pale si pazuri sana. So be careful with your phone. Usiseme. Usiseme ati tashkidi. Ali view. Walichukua wakatoa wakashoot. Tafadhali you are not nice. Na tujuka ni simu ama ni kamera tumejifungulia kwa nguo. Ujui venye tumeshoot. Ujuka ni simu tumechukua tukajifungulia kwa nguo ama ni kamera. So please this place toe simu. Usione venye tumefanya. Hatutukopi. Mimi kuna place fulani huku nyuma nilikuwa nimebeba mang. Cause I saw that guy. Pale kwa mteremko. I saw that guy na nikaona hawa nisipowabebea mawe. Yani walituonea wapi? Walituonea utalii. Hii kitu itaenda vizuri. Yani walituonea utalii. Walituanzia utalii. Tuangalie tuna okay, huku kuna manyumba za watu so we can't record sana huko. Hatuwezi record huko sana. Huko mbele ndio ile Muthaiga Square as you can see. Now the square house. Here the city park. City park ni huko. Hiyo unaona green pastures. Nini huko kuna magreen right sana. On the right side ni city park ya. Na sasa tukienda mtaa. Tunaenda mtaa. Tutaenda tufikirie acha tufikirie. Look at the views of Nairobi. Bana. Look at the unaona hii flyover by the end. Ni smart sana. Nimeze, wewe Jubilee House ilifanya nini? Jubilee House nikawa walishindwa kulipa rent. I think rumors zilikuwa hizo. Lakini nimeona hata ijarinovetiwa yani hakuna kitu hakuna kitu imeeko huko ni but kuna ulinzi kuna madogi zimeeko kalikali huko so huko hivyo kijaribu kuenda alafu kumebomolewa nikai hizo vitu ni kazi imetoanishwa toanishwa kwa nini naisha hiyo tuwezi sema kitu lakini vile imechapa inaka imechapa mbaya sana but walitoka ina need renovation. Hebu angalia hii view sasa. Hii ndio ile Muthaiga Square. The Muthaiga Square on the far corner there.
The big mansion. Hey, Joe. Na mimi niliba eh nimebambika sana kuona. Yaani hii view ni smart. So kio koi bridge kwa mandizi. Kwa mandiro, kwa mandizi. So ukitoka huko Muthaiga Square unatoka Thika. Eh. Useme tumetoka taa huko, please. Kutoka taa. Kutoka Thika. Useme una okay hapa hii bridge. Kuna vile inaendanga hivi mbele tena inarudi na kata kona. Hapa hapa tulirahisishiwa kazi cause hizo mandizi nduthi unaona? So tunataka kuingia kwa the next tunnel. Na kuelekea wapi? Forest Hill Road and town. Hii ni ya kuenda jijini, unaona? Unasikia ngawa leo watu wanasema eh mimi nimetoka streets. Eh. Ah unakumbuka wale watu ambao wale. Eh hawa watu wako hapa kando bwana wametushangaza. Eh? Hebu tutili kidogo. Hawa lilipua, wamelipua taya. Wanaona toroka. Wenyewe wanatoroka mbio, unashindwa eh shida ni gani? Ni wanaume wanne. Eh. Acha acha tu ati kidogo ni waonyesha. These people wametufanyia design. Na mbona kuna huyu anaacha mesha. Walikuwa wameenda imelia poof. Wametoroka na ni wanaume. Singe kwa ni gunshot. Hawa tu ni waongo. Ah angesimama. Yaani taya. Tail. Ilipuka hivi. Okay. Tumeingia sasa kwa tunnel. Wewe inakuwa tu ni nini na ikikuwa dark? Jubilee House iko hapa hivi kando. On your right. On your right. Lakini bado tujaikaribia iko kwa mwisho kwa mbele. Iko mbele lakini okay. But ni vile tunaingia kwa tunnel. Ingia kwa tunnel. Hapa hivi sasa ukitaka kupata gari Manyanga Kenyan Mats. The opposite ndio hiyo. Opposite. Umaona opposite? Kaja yona opposite ndio hiyo. The biggest car. Dudumbaya. Hiyo sasa kuna nyingine inaitwa sijui restoration wewe. Aya. Kuna restoration. Roro? Restoration. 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 Thank you. But I just pronounce. Got you. Ina ningana na kichwa kwa English. Hiyo nayo tubishanangi. Kichwa kwa kufuta ni sawa. Mimi hata okay, mimi nimezoea. Kazo ya kusikia. Mi vitu zinafanya nga nisikie kitu ni funny. Nizo komedi za chachi. Cheki. Chachi lcho. Napenda hizo ate shows. Ate wose wote ni wako. Cheki. Ok, eternal. Eternal tafadhali. Kama unaijua. Na unajua na kwaga na miguu yenye natetemeka. Na unajua wewe nyewe uwezani na hii maneno. Kuna kifaa. Okay, venye nimeshika simu ni ngumu sana kusnachiwa. Hata simu una kusnachiwa. Kama unajua kuna kwaga na kizunguzungu. Usikaribie. Jo alafu hapa gari inakuanga on speed. Hizi simama. Kama una mafuta tafadhali usianze kuweka jama hapo utaumiza watu. Hapa hakuna mtu ati anasimama. Acha nitukue safe on the roads. Ni bad. Tukue safe. Ni bad run. Hizi ni barabara, hizi si nini. Hizi hewa ati ni ndege, ni gari. Inapita mbio. Imetengeza mikono ya mtu, unaona? Na mtu anajaribu kitu, mtu anafanyanga makosa. Nasikia kufunga taya vizuri. So ukipita hapa, ukuwa na Mungu wako lakini usipita. Ukuwa na Mungu wako. Kwa advice upite. So hizi mat. Ukitaka kuona mat yoyote yenye unajua Kenya. Lakini acha za dandozi upita hapa. Zipita. Okay. Kutoka baba ndogo zipita pale all shops. Hadi rounders kutoka rounder. All shops nini? So mat zo ni tuseme nganya zote kali za Kenya. Niwezi ona hapa tu ni za nani? Za kangemi? Kangemi nazo. Na nini? Na umoja. Na umoja unaweza ona. Umoja. Inaweza pitia baba ndogo itoke. All shops. Itoke all shops. Niwezi ona ni ya Ngong. Ngong roa. Kakamega. Uwa. Kangemi. Na wapu ingine. Na Dagoreti wezi ziona. Dago. Like that one. Look at that one bro. Iyo ni ya Kasarani kwa unajua. Ah, mimi sijui. Sija kuambia wewe presentali. Najua. Napo naona hapo vile kupita tafadhali. Eh, hapa mimi niko na story. Mimi niko na story watu watatu wamejirusha hapo tafadhali. Depression.
Bethe unaona hapa penye tuko. Isi barabara. Yedi hata tungeshikwa hapa. Tungejitoa. Hii ni shimo ya sewage. Hata tungejitoa tungeshikwa na karao. Kuna risk. Mimi ukinipe unaona ukitupea tu hiyo comment yako na hiyo like tafadhali na hiyo subscription yako umefanya kitu wa maana. Hii hapa hivi. Okay, ukiwa hapa hakuna hewa. Mimi nalia sana juu ya hewa. Juu mimi na makelele. Mimi sikuwa nasikia na breathe. Na masikio usikiki. Alafu kelele iko hapa. Yeah. Tena race. Race za matatu. Race za mat. Ukienda on your right kuna barabara ya kwenda Forest Road. Unaenda kwenda Naivasha unaweza kupitia hiyo barabara kutoka Thika. Unatumia barabara. On the right side. Hakika unataka kwenda town ama bado Thika unaweza tumia bado nyingine straight. Straight. Na by the way unajua kitu moja. Lewis, unajua tume hit the heart of these roads. Kwa sababu unapata hapa hivi ndipo unapata kuna gari za kuenda Naivasha. Yaani unaweza pata kuna tashanga kuna gari jingine tutaendanga wapi na huko. Nimewaambia endanga Forest Road. Ndakia kwa yotana na naga gari ngini imenda huko la shindo imenda wapi. Unashinduo amjayone ikienda mbele. Inenda wapi huko. Imelost. Hapa hivi kuna kuwa na race kidogo hapa. Hapa ni mafuta tu. Shua. Nakayagia yote. Na niulizi hizi steamers hapa. Zishi ipote. Izi hezi. Na nani weka hizi bulb. Unaona race. Race za matatu. Unaona bad run. Hapo uwezi cross. Uwezi. Naba zina overtake. Uwezi cross. Unaona? Na zinaenda mbili. Mbio mbaya sana. Mbio bad. Hapo ukianguka. Hapo kwa na kifaa kwa unalijikanga miguu. Usipita. Kwa advice upite mimi. Usipita. Hapa inapitanga tu gari. Gari? But we took the risk. Piki. Mamat kali. But we took the risk sisi. Ukinipe tu hiyo subscriber yako na hiyo comment hiyo like na hiyo like tafadhali share tafadhali mtu mwenye juangi barabara sana hapa hivi tunakuja kumweka straight asipotee tunamweka straight kabisa kila mahali sasa kala tumefanya hii mtu amepalipingia mtu anapotea hebu imagine unatumia na fare kwanza wewe ni hapa hivi kwetu hapa Pangani unatumia mdem fare na by the way unajua hii barabara ni shortcut unajua imetutolea wapi na Gurunana ni shortcut bana. Ni shortcut. Hakika utaki kukuja di Gurunana, kuleta shukia kwa mandizi. Lakini the most makanga wengi rangi ya mandizi. Hapa kwa mandizi. Matakanga wakushikisha wapi Gurunana. Hii sasa hata ukiwa kutoka hapa hadi tao. Guru. Unaweza tembea. Natembea ni hapa tu mbele. Ni hapa tu mbele. Sasa unaona? Ni unanunua maji moja ya 10 bob. Unatembea na njugu. Unatembea na njugu. Ndio kiongeza nguvu. Sasa unaona vile kumetulia huko. Lakini sasa sisi kumetulia uvuke. Hapana. Mkombero na maji na njugu. By the time imeishia huko umefika. Umeshafika anga. Umeshafika pale ulikuwa naye. Sasa tunayaga vumbi, tunanyanga lami. Nairobi siku hizi ni lami. Pale utapata vumbi ni kujie. Aliyo. Nairobi siku hizi hakuna. Hata kuna place nimetafuta mawe, nigongelee msumari. Ukakosa. Wala la. Hakuna mawe. Watu walipeleka wapi mawe? Mumeamua kuweka nini yenyu juu. Kila kitu yenyu juu bana. Mpaka mawe. Mahali pengine mtu achia di mchanga bana. Pusi squeezy inaenda kugwara hivi inatoka makucha zote. Inachimba ndio izike. Izike, you know the waste products. The fertilizer. Sapa ni kutokea. Ukienda hivyo tu mbele pale hizo gari zinaenda unaenda Angara, Figitri. And then unaweza malizia Odion sasa. Kwa jenda Odion, pita tu barabara. Gari zote zasimamia Odion. Odion. Okay, cheki. Mimi nimekuanga nikitumia hii njia. Nimekuwa nikitumia hii njia saa kuingia tao, kupiga hizo ma photo shoots. Unapigia place. Inakaa poa. Photo moto.
photo inatoka ikiwa moto. Unaona kaa ndani hizo manini ma ma flyover hizo manini. Hizo ma walking path. Ma walking path za wase. Mm. Ma footbridge. Footbridge hizo. Tafadhali pitia hizo. Usikie barabara si kwenzi kichwa mbaya. Wewe acha wewe uko sawa. Ni nini unapitia huko hivyo juu na hadi ukipitia juu kosi. Pitia juu. Unapitia chini uko na haraka ya kwenda wapi? Ujaipanda ndege na unakataa hadi kupanda juu. Ni nini? Kosa panda juu ndio upande ndege. Juu hata kama utaionana na ndege mahali tafadhali. Panda juu, panda juu bana. Unapita pita naje hapa hivi na gari na hadi wewe si chuma. Lakini wewe si tumevuka wewe. Najua tunaambia vile sisi lakini sisi tunapitia mali. Hapa sasa ni gurunana kile okay. Temple ya Wahindi. Unajua pale Buddha sisi. Unajua by the way, ni poa ujaribu kitu. Sawa. It's better to try. But hata ukijaribingi unaangalia the cautions, precautions. Usi risk design nyingine mbaya. The risk take. Sikio msikia wewe, una risk na kufa. So hapa hivi tuko hii by the way, side ya left hii ni mosque. Hapa ni kwa Wahindi. Ni temple, ni ya Wahindi. Hapana. Nini? Nani? Rajubai. Na Bahubali. Bahubali. Antia Ramarao au sasa. Antia Ramarao. Antia Kamau. By the way, unajua me personally. But then kuliza mu viko. Unaona Muhindi, unaona Muhindi. Unaona Muhindi. Muhindi anafai tu wewe. Muhindi Kamau. Ai. Juu nakwambia watu bargain mbaya sana. Ai, ushapata na Muhindi wewe. Muhindi. Mimi hapa nataka hiyo. Mimi hapa napata hiyo pesa. Sikianga. Unasikianga unamwambia. Alafu sijui shida yao yuko kwa nini. Unasikianga ukimwambia kitu. Nikupe change. Hai. Amasiao. Amasiao. Hao ni sisi bwana. Hii gumbe iko tu kwa okay. Wahindi, mbona nakwambia hiyo pesa mingi sana mimi hapa napata hiyo. Kuvupea mimi pea mimi hiyo cha hiyo kitu. Na by the way, Wahindi ni wa Kikuyu. Wanapenda pesa. Na uongo. Na uongo. Wahindi. Sio na movie ya Muhindi atimta na kuwa na bounce. By the way unajua acha nikuambie. Mungu kiteka kusomea kompyuta na upite. Enda kwa hili. Ama usomee kitu ya editing ama nini. Enda kwa hili. Utasoma vizuri. Mungu anaweza bounce mara 10. Anaongeanga kipandripandri. Jo. Na mimi. Kama Abdullahi Pilau Nyama. Tafadhali. Mi nataka kanzu. Kanzu na. Kanzu. Na mi nataka pilau. We. Tunataka pilau. Ujama. Alitutoroka bana. Nani mimi? Akatumagilia maji na gari. Maji anaenda na nini? Ana inaitwa Jemusk. Amefunga bana ni nini? Hata sasa sisi. Ukifungua unafungua na ndugu zako. Sasa hivyo bana, sikia. Sasa unaona hapa ukiwa sasa hapa ndo. Ndio Subaru boda. Kuna gari. Kuna gari vipi? Lakini tunataka kuyarekwa ni sana. Okay, tunaangalia bado security ya watu. Bado mambo ukinotice hata tu concentrate sana na nini, tuko on the road. Tunajaribu tu mambo ya kuangalia barabara, view venye inakaa. Okay, hata nyinyi mnaangalia mnaona. Okay, mnaona si hapa penye tunaenda kuvuka hivi. Tuko Pangani by the way. Ndio ile wasi. Tuko Pangani. Unaona hii building? Oasis ni building. Hii building ni mansion big. Ni apartment. Apartment big hii Pangani. Yenye iko na colors, colors hivi. Hata mnaiona vizuri. Sio kutaka kwenda, ukitaka kwenda sijui huko, ukitaka kwenda Kariakoo unatumia njia huko. On your right. Unaona ile building pale? That's called Oasis. Hapa hivi. Unaona sisi tunachukua DC tuko safe traffic tunavyo kwa zebra crossing. Tafadhali. You are safe at all. Tafadhali. Angalia vizuri kwenye unapita. Yes. Tuelekeze vitu za kuvuka sasa. Hapa ndio sasa kwetu. Tumefika ma area D. Tumevuka border. Sasa tunaenda kumalizia lakini ingawaje hapa kwetu the company ndio kubwa zaidi. Kampuni hapa hivi ni ingine deadly. Alafu kuna ma simu
Nye wenyewe. Ukiwa nayo ni yako. Ukiwa nayo. Ukiwa kwa mfuko ni yetu. And please subscribe tafadhali. Mm. If you don't want the millipede to crawl on your face. At night. At night. Please subscribe. Consider subscribing. And commenting. Abdullahi Pilau Nyama will give you a... yes. Yes, we'll buy you something. Yes. Ukisubscribe unini kwa account yake ya Abdullahi kuna zawadi huko. And I tashkiri. I will mention your account on Instagram. Okay. I'm trying to be a very good person there. I help people to grow. Yeah, and this is my adventure. Yeah, tunakuja, we want to finish it. Okay, my name is Lewis. My name is Abdullahi Pilau Nyama. Abdullahi Pilau Nyama. And at Lewis at 123. Subscribe, please.